Jomo Kenyatta, jina linapotajwa wa Kenya msifu kwa mapambano yake katika ukombozi wa Jamhuri ya Kenya kutoka kwa mikono ya wakoloni. Hila wasichokijua wengi ni kuhusu chimbuko lake Kenyatta, aswa wazazi wake. Leo katika kipindi chetu cha The Drums of History, tunakuletea historia fiche kuhusu wazazi wake Kenyatta, aswa babake Kenyatta na mamake. Na ilifikiaje Kenyatta kupata kulelewa na baba wa kambo ambaye, kama ukuwa unajua, alikuwa ni mjomba wake wa damu Kenyatta. Kulingana na rekodi chache za wakoloni, inaaminika Kenyatta alizaliwa mwezi Oktoba tarehe 20 mwaka 1893 mwaka 1893 katika kijiji cha Gatondo nyakati za saa 2 asubuhi, akiwa ni mwanawe Ngengi wa Muigai na mamake wa Mboi. Hivyo wazazi wake wakampa Kenyatta wakati ule jina kama Wangengi, ukipenda kama mwana wa Ngengi. Wakati huu Kenya ikitambulikana kama British East African Colony, ikiwa chini ya ukoloni wa Uingereza, inaaminika babake Kenyatta mzee Ngengi wa Muigai alikuwa mkulima mdogo ambaye hii ndio kazi alijishughulisha nayo. Ila ikumbukwe kuwa Wakikuyu wengi wakati ule walikuwa kijishughulisha na kazi ya ukulima, na ulikuwa ni ukulima mdogo wakifuga mifugo pamoja na kupanda mboga za kienyeji, mahindi pamoja na maharage. Nikiendelea, Ngengi alipata kumlea mwanawe Kenyatta pamoja na mkewe Wamboi. Kwa muda mchache tu baada ya Kenyatta kuzaliwa ama kama Wangengi kuzaliwa, babake Ngengi wa Muigai aliaga dunia baada ya kuugua ugonjwa wa malaria. Hivyo iki kifo chake kilipelekea Kenyatta pamoja na mamake Wamboi kuweza kuridhiwa na mjomba wake Kenyatta ambaye alitambulikana kama Ngengi ama Kongo wa Muigai, kama jinsi ambavyo watu wanamtambua kwenye mitandao ya kijamii. Huyu ndiye aswa anatambulikana kama historia kama babake mzazi Kenyatta. Hila historia yenyewe haijaeleza ya kwamba huyu ni babake wa kambo Kenyatta, babake mzazi Kenyatta, Ngengi wa Muigai aliaga dunia Kenyatta akiwa hajatimiza miaka 10, na wakati huo ndipo mamake Kenyatta Wamboi pamoja na Kenyatta mwenyewe waliridhiwa na mjomba wake Kenyatta, Kongo wa Muigai. Pia yeye wakati ule akiwa mkulima tu kama nduguye ambaye alikuwa ni Ngengi wa Muigai. Nao hivyo Kenyatta pamoja na mamake Wamboi wakajipata katika familia mpya. Inaaminika baada ya mamake Kenyatta kujifungua mwanawe watatu akiwa kwa mumewe Kongo wa Muigai aliyemrithi kutokea kwa nduguye, maisha yalibadilika na kuwa magumu sana kwa mlazimu Wamboi kuepea kwa mamake mzazi, ambapo Kenyatta alipozipata taarifa hizi alimfuata mamake mpaka huko kwa babu yake. Inaaminika baada ya kupotea kwake Wamboi na kuepea kwa mamake mzazi, Kongo wa Muigai hakujishughulisha wala kumuandama Wamboi pamoja na wanawe. So kule walikuepea wakakaa pamoja na familia yao mpya. Kenyatta alizungushwa sana akiwa mdogo, asifahamu yupo wa kumuita baba. Ndio maana katika historia unaipata historia ikimtaja Kongo Muigai kama babake mzazi, ila ujua alikuwa ni mjomba wake na babake wa kambo.
Miaka michache baada ya Kenyatta na mamake Wamboi kuhamia kwa familia ya mamake kule mamake alikozaliwa, mamake Wamboi alipata kufariki. Inaaminika alipata kufariki akijifungua mtoto. Na baada ya kufariki, Kenyatta pamoja na mdogo wake wakahamia kuishi na babu yake Magana, aliyekuwa mganga wa dawa za mitishamba. Na hapo ndipo safari ya Kenyatta kuwa rais ilianza. Hapo Kenyatta akajiunga na shule la the Scotland Mission kusoma masomo ya kizungu. Na hapo ndio safari yake ilianza. Hii ni historia ndogo kuhusu maisha ya Kenyatta na baba zake wawili pamoja na mamake Wamboi. Ileo, kama uko unaifahamu, umepata kuifahamu. Kipindi hewani ni The Drums of History. Mimi mtangazaji wako mpendwa, niite FK Mwenda.